Chama o cara aqui, ele quer pra ir apanhar, dá uma nevida na roca. Kwenye video ingine watu watatoke kwa hii video watakuwa sponsor. Darby, Darby, check it. Unaogopa pusi. Sasa sasa mchana mje. Sasa kuisha ile yake. Imoni niko serious hapa. Naja kusika ile bado bana. Wawili waraka sako angoso ni? Wawili waraka na first. Wawili waraka. Tu hari. Wa na English ni? Wawili ni tu. Ukisema wawili. Wa ni ngeli ya awa. English kuna ngeli? Nahunga person na people. Person I. Something then person. Person. You are the idea more than people. Oh, you are not. You're my song. Oh, you know what I'm saying. You're in a hurry, man. Too fast. I'm going to go to the next one. CNPC. Don't put your diary to Araka. What are you doing now? Yes, you know that. There are Homali and Skiaman now, and the Kuya the hospital. I get cool lab than Kakaya Kias, and the Kuya the hospital. I'm the Kuya. I'll summon Kuni. See your concern. Kwa sema nisikia maneno kikuwa? Pana, sali, atujui, atuwezi jua. Mwana sema atujui, jambe kisuzi wani. Huu ndio menta. We, simu mungu wama nani? Mbunuli jama mplani mungu. Mplani? Mjoi? Pana. Director. Nizo Montana. Always in front of the plan. I'm going to go to the movie. I'm going to go to the movie. You're right. I also call it a dimbua.
hizo ni stories za kichwa tu tunajua zile za nyuma. Ndongeza first team simple boy. You imagine too much. Sabe, I don't know about the Steve boy. I'm not sure if I'm a sheep, but that's. I'm not going to change. So, Bex is a course of one that could be needed by the photo and the lunch. Adi, channel, your story. He bought out this only what helps him. Msaduka hizi kuchoma kwa duka hati kuchoma hoteli yowezi utaduka za choma kwa hoteli siweza kwa mpoteza wa makastomo wengi uneza pata yume hile kutapoteza chume mbae kalataka kuchoma takataka uwezi kuchoma mateja jia mbae kama choma hapa kwa kazi kwenye nazia kina mbae Magini watu visitation kwa mingi. Kwa hoteli ukiwasha sasa wadi mingina na sawa likuwa na kula kwa anza kujia ya kichome. Kia. Kuna watu nini zao ni mfungua ya? Mimi mnaambiwa Ben? Sio pia utafuta mazi yako mwanzo kwa mwanzo wa makwanda. Utabrana mrembo. Ana mara kadem flani.
Vindomos. Tunaamka asubuhi tunaenda kazi, tuna shoot content, tuna breakfast, tunajipitia tunachukua bidhaa, tunaweza kitanda na kustia vitu, na kama kwa na mavio watu na wifi ndio imekuwa dua bila mtoka na wifi mtoka na wifi. Kwanza wazipiga hivyo kama mara kumi, unajua mshazipiga.
So ila bekam, wana pigia simu au shiki sindiyo? Simu zangu sikuzi ushiki, sindiyo? Akitaya akipiga yako ushiki, akijaribu kuteta, wana kupigia mara ngapi? Sasa zako zikuwa tu ni ile ti, unakata. Na sasa hata siyani uko na kredo, ni ile umerivasu kasikia simu yake na ingia. Ti, unakata, ti, unakata. Unarivasia tu. Unarivasia demu. Ai, kwa hindi siri, mimi. Mjama merivasia mwesha. Lali, mimi kwa hata mwesha. Ai, mimi ya kula mtu siri rivasia basi. Kwa kwanza hata before nikupigie, nataka kwanza na reverse. Ucheki. Kwa reverse usikia usia kwa nakeshwa bada. Mwine mwine kireverse, ukireverse ya. Lazima hata mwine ni reverse. Mwine ni reverse bada. Sasa ndona yu reverse ingi yangi kwa umusu mkina nakeshwa. Sasa ndona reverse yu ndona umusu mkina nakeshwa. Mimi zai mtu hizi ni reverse. Sasa cheki. Unafaa kupiga mzee, unataka kuongea mzee una reverse kwa? Ama mzee akwambia ana credo, una reverse. Ikiingia, ai. Sitongee na yako mzee. Ya don't pinde ingia ni mara moja moja. Sasa mtu ni reverse mara mingi. Mafizi wako wengi. Eish. Ningawa una kaka credo tu kama umetumia. Sina kaka kidogo sija. Kwa nadhani credo na baki. Credo na yangu ukipiga. Ndio. Kiona tu naweka credo na mpiga kitu cha mmoja. Kuna watu hata yaka credo ukifanya hivi kuweka tu hapo. Watu wanaingia tu mara mbili tatu. Kwanza kadiri jamaa umse. Umse. Hata mbuyi. Mimi nakwambia ukichikilikiwa garo. Kwanza ndio nalitia kazi. Lakini na kureverse, uko umesema ni kama wapi? Hai, reverse. Lakini safari kwa mwali walicheza kiao. Hey, watu sasa wanacheza vibaya sasa. Wanachukua doo tu. Sasa inafaa watoe. Hiyo ni banka wezi yeye. Wacheki wanafaa watoe sasa hapo kwa ya, mtu lazima afinye one kwanza. Wewe ile ingia through. Kama wasee ile design ya. Nikikupigia credit yangu ishe. Yako inaendelea kulio. Yoni fiti basi. Mwenye za kuwa nikiweka ngomu pana. Waike tu. Yoni fiti by the way. Abana. Yoni unajua sinye una credo. Nye kufeva. Sinjo yes kukona iye ni ingine lakini pana. Waike tu wakitu kuwe hivi. Unachikendo kipigia dem. Aizikiwa kama una mrevoice ama. Baka angalie balansi yake unaona. So niki kupigia tu hivi. Wewe unachikiwa kwa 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 Sorry tape. The story tape unacheki. So unachikiwa kwa kwa unachikiwa itaza kwa dawa wa sewa gani. Ushana nga wala se umemcall. Unamuliza kitu fulani ya lafa kuleta story yake. So nanga sana na kuongeza kama ile siku unaniambia ujue kirendo yako ile siku unapiga mpizi ana ile story nyingi na kirendo yangu fara kipendi safari kwa na yote kwa nini unajeka reverse kwa yote ni kampuni na jaribu kwa Kenya ijezana na Telkom ijezana bale siku hizi line ni tatu hapa Kenya peke yake na zingi Ai, se ele não puder. Eu acho, né? Na cena dele, pode. Eu já não sei. Mas vou me. Não, Nitembe kutoka hiyo orange hapo. Inata hiyo orange ndio ndani ilikuwa international league na ndio hapa Kenya. Bado ina exist. Hizo zote tu international ndio. Na Vodafone hawana Kenya. Si Safaricom ilikuwa Vodafone na bado. Vodacom. Wako na Vodacom na Vodafone. Sa Vodafone ni gani? Vodafone ni bibi. Kwani ile na record? Stories
za huyu jamaa. Unapata unapata iko nini? Usikia hapo hivyo kwanza ndio pia na speaker anapanguza unyewe nini?